Huni ule mama nilimuombea alikuwa na miti Sunday. Ni wewe? Kuja mama. Wow. Hana miti sasa. Kuja mama, alikuwa na miti mbili. Winuliwe Bwana, metenda. Wana wamba dhimangoka. Wana wamba dhimangoka. Wana wamba dhimangoka. Ana miti. Wana wamba dhimangoka. Wana wamba dhimangoka. Oka na chondo chandoka. Wait one there. We got it. Oh, in you, Wamba. Mau, to me, Kawalo, Katiti. O Kawalo, Kanini. O Kanini. Eh. Kai. Ulukwana mitimbili. Eh. Sunday. Eh. Na unatembea mbila. Eh. Unatembea mbila. Hmm. Koka tutembea baini mwitu. Jamani, ningekuwa wewe ningeshangilia Yesu. Amen. Huyu mama nilimuombea Sunday. Sema Sunday. Na leo ni siku ya saba. Na ametembea tayari. Huyu ndiyo nitakumbuka mbeni hini nae. Maana ada tembea tena na miti. Kama alikuwa natembea na mbili na sasa ana. Unajua kuna watu wengi sana mnatembea na miti ya kiro. Miti ya maskini, hauna pesa, hauna. Kama pesa uko nazo haitoshi kulipa mahitaji yako. Leo urejesho utakuja. Utapata na urejesho. Maitu niwe siku ina kikamba. Wadhi wa kikambo la wa inowe wa awa selila niweba. Kino lo kuina wa kikamba. Wande? Eh. Onangita? Kahe. Onangita ya cheso? Kikamba? Eh. Andu jese ni muendo neki? Niwe suwa dhuzi. Bariki mama. Nimeweka permanent uponyaji wako. Hautatembea tena na miti. Hallelujah. Kama leo ni siku ya saba na hayatembea na miti. Permanent healing in Jesus name. Maitu na miaka yana? Miongo mwanda na jao? Ni tatu? Eh. Ya, na ndo mbona okeli tu? Miongo mwanda na tatu tu okeli tu? Mm, wina ziana. Kidani. Ilo siyaita? Eh. Na muzee hebo? Kone weandie? Eh. Okay. Lakini wena miongo mwanza? Na tatu? Eh. Yoke li tukaini? Eh. Na kuongelengi, miongo ele, na mwanza? Yasa. Yoke ya na yemwe, kaitatu. Sawa. Umokamba kuma ba? Eh. Umokamba kuma ba? Ketui, motomo. Ketui, motomo? Eh. Motomo ni bakubi, kanai baza? Baza, mwono. Mbewa, ni mbewa, ni itina wa ketui. Kula kuita angale mwe? Eh? Kwa kuta angali mwaya uguwando? Kaa, ini mbinge o ini mbinge. Kuni mbinge? Mm. Oh. Mm. Mutumi wane usini wakuku? Ni wakuku mutomo? Zaa, ma ito enda nesa, enda ikalendi. Ito upo ya badai. Eh? Kiwu? Enda kiwu? Eno na bie nete. Dune sa ulo? Ii. Wee, kaite kiwu buwe mutumi wane? Kiwu kiini, kila kiini cha anoidi. Kila kiini nyo nacho. Ii, ulilikana ni mwenenge kimwe kiobisini. Ii, kiini ocha unyo. Kila cha obosi yoi, kiobisini mwenenge. Tisao, enda nesa. Kapetika kakuo. Ndui mkuu enda nesa mwa hitu ambala. Uyu mama kutembea mbila miti, sini Mungu. Na ametembea na miti for 15 years. 15 years. Inuwa mkono sema ata na mimi. Sita tembea na miti ya umaskini. Na miti ya laana kuanzia saa hii fanya hivi sema niko free. Tingisha mikono sema nitakuwa free kwa jina la Yesu.